Hello guys, mambo zenu? As you are good here, we are fine, you are doing fine. Leo ilikuwa ni siku ya kuosha paka, as you can see. Huwa tunaziogesha. Manzee, kama uko na pets kwa nyumba pia, huwa zinapenda kuoga. See the way it is enjoying. Naziosha, disinfect. Naziosha na dawa hapo. Tukizitoa wadudu. This is what you are doing. Ona venye kana enjoy. Kaoshe mpaka uso. Yes. Kaosho kangare. Mekaosha uso. Mtakaosha. By the way, sisi huwa tunaosha mpaka dogi. Nitawachukulia tukiosha dogi. Zinakaa zikiwa safi pia. Juu kiziachilia kuna wadudu huwa wanaziandama. So they are supposed to stay clean. Mwanzo paka juu inaenda kwa nyumba, na keti kwa viti, watoi wanaishikashika. So it is supposed to be clean, ever clean. But we do this once in a while. Sinaona kama saa hii hako ni kamdudu inatolewa. Hako. Sinaona kuna kamdudu kame. Ama si kamdudu. Mdudu hii. Ni kamdudu. Noti hithuye. Hithuye ni uraga. Hithuye hako kanini. Hithuye. Hithuye. Ngagehuri ya thuya guko. So kameng'ara. So after kukaosha hivyo tutaka panguza. Kukakausha hiyo maji. Tutikikaa chini akatakanyanga michanga na akajakauka. Tumekaosha na dawa. Na tumeweka mpaka savro ya kutoa germs. So our cat is there. Wewe. Puss. Puss cat. Umekosha kwa masikio ndani? Bado kako na uchafu ndani. Hebu angalia. Urudi kwa maji. Yes, yes. Wacha kwanza tuoshe pusi masikio. Haikung'ara kwa masikio ndani. Yes. Tutoshe hiyo. So our cat is ready to go. Very clean. Bethe hata ikiketi kwa viti sasa iko sawa. Haijanini. Haitajaza wadudu kwa hao. Hii pume liwa hii. Ikale haa liwa hii. Kapapanguza na nini? Nini kapaukia haraka? Katafutile katawele kufuta viatu huko nyuma. Kafutwe. Puss. Puss, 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 cut. Awe, watakona watu. Puss, cut, puss, cut, puss, cut.
Kanataka kajifute. Eh, njoo uone pusi baba. Pusi. Ona pusi imeoshwa. Ona rafiki yako ameoshwa, ameng'ara. By the way, huwa tunazifanya hivi kozi. Watoi wanapenda sana kuzishika. Kucheza nazo. So we do this once in a while. Tunaziclean. We disinfect them. Sai kutosha hiyo. Mimi nimeleta zile viatu ziko kule nyuma. Kwa nini nataka kufanya? Kukaoka kwa juu. Ukaanika. Mm. Ukashike. Mm. Ika natetemeka. Mm. Mm. Ona venye kanatetemeka. Oi. Tá isso. Ah, tá com caído. Tá o quê? Tem caído. Vai cá, tu apaixinho. Cadê caído?